zenu zinatapazamu na kuna matumaini kwa watoto hawa. Tusungumuze kama wazazi na walimu mema juu ya maisha yao. Musungumuzia kijana yako siku ya leo ya kwamba you can be what you want. Akwa kimurom hii. Kama unataka kuwa engineer, utakuwa hapa hapa. Kama unataka kuenda kusomea ngambo, inawezekana. Nimeambiwa ya kwamba kwa ile list na kuna mzazi hapa. Mtoto wake hako wapi? UK? Hako wapi? Wapi huyo mzazi? Ama ametoka kidogo. Mtoto wako wapi? Asimama mzazi. Pikia mzazi huyu makofi. Simama kwa heshima. Huyu mzazi na ni member ya board. Na mtoto wake ako UK. Na alisomea wapi? Hapa tu. Can anything good come from Kimoro? Yeah? Mr. Principal, you know this is a comprehensive school. Can anything good come from this school? Yes. Wasasi, can anything good come from here? Yes. Kipsea candidate, do you believe that you can go far, far away? You can go to places right from Kimoro and fly. Tunaona ndege ikipita juu na kuna jebe ya Kimoro. Inapita juu, tunaona engineer so and so from where? Kwa hivyo hata juzi nilikuwa naambia wanafunzi, if you want to be a doctor, start now. Mtu akisema nahisi maumivu ya kichwa, tafuta mawe na uambie mesa mbili mara tatu. Anza ku practice kwa sababu itawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaambia shida na wapi, anakuambia unaambia sasa hii 3 times 1. Na unajua si siku nyingi utastukia wewe ni daktari. Utastukia wewe ni daktari kwa sababu ya imani. I remember one student mwenye alikuwa anaenda darasa. Na every morning this student, he was a boy. Na alikuwa anatoka katika jamii maskini. Walala, wanasemanga walala hoi. Maskini ohe hai. Akiingia darasani, anaambia wanafunzi, anasema, good morning class. Wanafunzi wanamkejeli. Niliona ile mchongoano ilikuwa hapa, ilikuwa moto. Ati meno yako ni mrefu mpaka imeandikwa hatari kwa kidini. Hawa ni hatari yao. So what, wanafunzi wenzake wakamchongoa mtoto ambaye anatoka katika jamii ambaye hawajiwezi. Lakini kila asubuhi angaamkua wanafunzi na kuambia, I am rich. Every day akiingia darasa anaambia, good morning class, I am rich. Watoto wenzake wanamcheka. Sema haje, how? You come from a very poor family. Wanamchekelea. Lakini hakukufa moyo. Kila asubuhi akawa anarudia, good morning and I'm rich. And I want to tell you today, he is the richest man within his society. The power of words. Candidates, you can speak things and it comes to pass. You are like God. And God made us in his own image. And he gave you the power to speak. Among many animals created, you are special. And if God spoke and things came to be, you too can speak and it can happen. So you go for your dream. When you ask these young people, what do you want to be in life? They talk about they talk about big things. I want to be an engineer, pilot, doctor. But when you ask the grade 9, what do you want to be? They try to lower the expectations. When you ask the form 2s, the form 3s, the form 4s, what do you want to be? Wanasema, pora, why?
So nyinyi